Na mtazamaji popote ulipo, ni saa moja hivi sasa na kukaribisha kwenye taarifa zetu. Msomaji wa taarifa ni Charles Kangwana. Baadhi ya wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Maasai Mara wamepata fursa ya kupatana na Kangwana Media, aidha wakikuzungumza mapema hii leo baada ya kufanya kikao na Charles Kangwana aliyetembelea chuo hicho. Wameonyesha furaha yao. Tarejea hapa saa 2. Jina langu ni Charles Kangwana.